Na itura ria Musul County ni ya Laikipia, korea jagu chituwekanagia kuma ngogo na ngogo. Na baya jagu wote furori ni ediete na berena kwa batirana kishujige idhano hariga na oro mwaka. Ni mawadho na mitaratara mirumu ya dhirikari kogerea ruho gerwa kura mata nyamu shiage thaka KWS. Adaitiria nyamu wakiobe oro udume na Kenya kugitira nyamu ishi. Na uige wa jogu ishi osho ugeriria haro katakate kado na nyamu. Na itora inirerea Musul togashe mane na Tom Tumpunui, uretari ili edhari kira teno ni atigire njina akuete. Mama yangu nimepotesa mama kwa kukanyangwa na ndovu. Hapa tu kama mita 50 kutoka kwake, alikuwa ametoa mbusi asubuhi tu saa moja, katoa ndovu ikampata tu hapa tu mita 50, ikamkanyanga hapa tu watoto wakiangalia. Wakiangalia tu wakilia kwa sababu hawana namna, kwa sababu ndofu ni mnyama mkali na hakuna namna unaweza kumsuia akifanya ile kitendo. Family ya Tom ni moja ya familia nyingi ile sitigeto na guraro ni dharikira taishi sia jogu. Hapo kitambo asubuhi ikifika lazima rangers wa Kenya Wildlife Service wakuwe available hasa kwa shule ya Ngabolo, ndio wazuie ndovu, wawasukume ndovu kando, ndio binadamu ama wanafunzi waende mashule. Vile vile ikifika wakati ya jioni utakuta wanafunzi wameshatoka shuleni wakaelekea manyumbani na kina mama nao wameshamaliza kazi zao za mchana, wanaenda kuchota maji, unakuta ndovu na binadamu wanatatizana. Ndio ndovu ilipoingia boma zilikuwa mingi, ilingia hata inaingia mchana, zinaingia ndani ya boma, zinafunja. Sasa isikafunja hizo fikingi yote. Sasa walipoingia hiyo tanki ilikuwa na maji. Sasa wakati waliingia, wakati ya kwanza wakakunywa hiyo maji. Sasa kukuja kutafuta siku ya pili maji walimaliza. Kukuja wakati sasa hiyo tanki ina nini maji, hasira iliingia hapo ndani ya hiyo tanki. Sasa wakasema sasa tutapata maji. Sasa wakafunja, walikuwa wanafikiria akifunja atapata maji ndani. Akapiga teke mpaka kafukisha hiyo sigenge, kaenda kufunja pale. Igajogu aikarine mashakaite ni dharikira cia hiti na ngari makiria hindi ya ngaragu na riua rinene. Hizi zote zinasababisha kwamba binadamu na wanyamapori wanang'ang'ania ile resource chache ambayo inapatikana pande hii. Na kwa uchache ni kwamba kulingana na takwimu ambazo tuko nazo kuanzia 2021, Laikipia yote imepatikana death 12, na kati ya hizo 12 ni mbili peke yake ambazo zimepatikana upande wa Laikipia North. Ile tulirekebisha hii fence yetu nini, shui ilitusumbua, aliingia siku tatu akachukua mbusi tatu, lakini hakuna ile ameshukua kabisa. Unaona, tukisikia mbusi ameshika, tunatoka kwa manyumba, tunakuta wakati hajachukua. Sasa hiyo ilitusumbua sana, mpaka ikatufanya mpaka tukanunua lights. Ndio sasa hiyo light ndio imetusaidia hata sisi iko. No thutha wa ikuo nguraro no thukangie munene thirikari na nyiti itemi ni magathikite ngiri oro ndu umwe na uhuthiri wa technology. Anzia hii fence ianze kufanya kazi, kukawa na zero death na zero injuries ndani ya fence. Inje kwa mwaka jana peke yake nilipatikana death, mtu mmoja alifariki, aliwawa na ndovu, na mtu mmoja pia alikuwa injured, alijeruhiwa na ndovu. Wakati hiyo fence haikuwa imewekwa, ukikuja masaa hizi kama hizi saa hizi kwa hii boma inakaa tuko hapa nyuma karibu sana, mpaka watoto kwenda kucheza ni shida kwa sababu ya ndovu. Ya stima imewekwa huko nyuma hapo, na sasa wakati limalizwa ndovu wakatokishwa. Sasa ni moja tu ndio iliingia, ndio inasumbua sana. Sasa ndovu haijaingia tena tangu hiyo fence tuirekebishe basi. Giri, uhuthiri wa technology na mawatho marumu ma kuhurana na ũguĩmi ni macũngĩrĩirie namba ya nyamũ cia gĩthaka makĩria irumia thĩ kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 oro mwaka. Maji sasa yamekuwa secured. Maji hakui tena haharibiwi na ndovu, na pia hatoisha kisa na sababu ndovu, manake takwimu inasema kwamba ndovu wa huko wanafika paka 500 kwa grupu.
Sasa wanakuja na haribu maji. Sasa saa hii maji yamekuwa mazuri. Kurigana na watho wa kuramata nyamũ cia githaka mũndũ angenyitwo na ihĩtia rĩa ũgwĩmi no ũhwo maica. Faini ya ciringi mirioni 20 kana cierĩ. Kuma mwaka-inĩ wa 1989 namba ya njogu nĩ yambatĩrĩte kuma 16,000 nginyagia njogu 38,000 mwaka-inĩ wa 2024. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.